kazi kubwa imefanyika, lakini pia mkumbuke na tusisahau, hatuwezi tukajivunia kwa lolote bila kuwakumbuka watu wasaidizi, ameni viongozi wenzetu waliopanga hii mipango. Mipango mingi ambayo tunaitekeleza sasa hivi, tunapoongea water sector development program, kuna watu walikaa, kuna watu walikuwa na vichwa vyao, wakafikiria, wakapanga. Leo hii ndo tunayatekeleza haya. Unapoongelea ruhusu ruwasa, walikaa watu, si ndio? Walifikiria, wakapanga tuwe na ruwasa. Ikaanzishwa ruwasa. Unapoongelea mipango yote ambayo tuko nayo sasa hivi, kuna watu walikaa wakayapanga haya. Kwa hivyo tuna kila sababu ya kuwashukuru pia viongozi waliotutangulia kwa mipango yao thabiti iliyopelekea leo hii sisi tuwe tunatekeleza. Sasa hili linakwenda sambamba na sisi kujitathmini. Kama wenzetu walipanga mipango hii, sisi tumekuwa na watekelezaji. Sisi tunapanga kitu gani? Mageuzi kwenye sekta ya maji ni jukumu letu sote, tushirikiane. Tuna mipango gani mikubwa ambayo tutaitekeleza na baadaye tutawaachia wenzetu ambao watakuja baadaye waendelee kuitekeleza. Waseme mipango hii ilipangwa na kina Nditi. Mipango hii ilipangwa na kina Temba. Tunapanga mipango gani sasa hivi? Sasa ilikuwa ni swali ambalo kimsingi lazima kila mmoja wetu ndani ajiulize. Ni wapi tunapotaka tuipeleke wizara yetu? Mjini hadi vijijini maji yatiririka. Kwa gharama nafuu sana maji yapatika. Rais Mama Samia.